Hello, how are you? Nashukuru kwa sababu ya kuleta madawa kuja kushughulikia watu wangu. Kitu cha pili, kwa sababu ya wakati sitaki kuongea mengi, nitaongea mengine kule kwa stadium. Nataka nikukaribishe hapa, umeongea wakati umeketi pale, vile uko na hamu ya kuhakikisha kwamba jamii inaokuja, kwa sababu vijana wengi hawa watatengeneza familia na hawa watoto wataishi pamoja na sisi. Lazima tuwajibike kama serikali, na serikali kuu na serikali ya ugatuzi. Pastor ameongea hapa, kuna pastors wengi hapa, Pastor Murabe, the leader of your team. Nataka niwashukuru kwa sababu ya kazi nzuri. Mama, umeona vijana wakiimba hapa. Kabla sijakuwa gavana, nilikuwa nawatengenezea sikukuu, wanakula. Hata wakati mwingine walikuwa wanapigwa tia gasi wakikula mbuzi kwa hii street ya town. Siri ukweli? Nami nia yangu ni kwamba ni vipi tutasaidia hawa vijana. Hawa ni watu ambao ni wa jamii yetu, watu wa matatu. Umesikia wameongea? Desemba nilikuwa nimewaita, ile kidogo nilikuwa nao nikawapea, hata nikaita pia wafanyakazi wa serikali ambao walikuwa ni chips, lakini walipotoka kwangu walipewa show cause letters eti mngeenda kufanya nini kwa gavana, amfai kwenda huko. Kwa hivyo vile tuko hivi, uzuri kwamba wewe ndio namba 2 katika nchi hii. Wacha niwaambie hao machips wote wengine wako nyumbani, wako na hizo barua, na sababu hakuna ambao wamefanya mbaya, ni vile tu walikuja kwangu. Na ile kitu tulikuwa tunapanga na wao ni mambo ya basari na mambo ya distribution of nets. Leo hii hao chips wakisikia Simba na waita wanatoroka, kwa sababu mwingine atazapewa interdiction letter. Nataka niseme mheshimiwa daktari, wewe ni mama, nataka kwamba na wewe ni mhubiri, nataka kwamba utuombee kama inchi, lakini kama Kisii nataka ni kuombe utuombee sana. Hapa nimekuambia pale ndani, hapa saa hizi mtu atatoka pale na propaganda kwa sababu hapendi Simba, aseme huu kuna vijana wanatoka hapa wataua watu hapa. Yaani propaganda, hata vyombo vyetu vya usalama vinaamini propaganda. Nataka niombe tafadhali. Juzi mama umeona tukijana basa kule South Mugrano. Watu wanapita hapa kwa barabara, wanaanza kupiga risasi kiolela, wakapiga mtu mmoja risasi. Yaani ile tunaita terrorist act. Kina mama wakavunjika, vijana wakavunjika. Mpaka leo hii ndio nilikuwa hapa. Hakuna mtu amekamatwa, hakuna mtu ameshtakiwa. Na watu waliumia. Na nataka niseme kwa sababu mimi ndio gavana huko. Nitaomba wewe ukiwa namba 2 katika nchi hii. Unajua mama ndio kila kitu katika nyumba. Utakapomfikia mheshimiwa deputy president, mwambie I call these people to order before even the president does. That's my request.